malaika 7 wenye vile vitasa 7, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Amen. Shia hapo. Amesema akaja mmoja wa wale malaika 7 wenye vitasa 7, akanena nami akisema, njoo huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kuna watu bado walibaki kule, na ndio maana akakwambia kwamba aje akuoneshe nini hukumu. Hii Biblia inasema na wewe, haisemi na mtu mwingine. Na leo hii tumekusanyika hapa ni kwa sababu ya mtu mmoja tu, ni Mungu. Wangesema hapa tuje kuongea, tusizani kama kuna watu wengi kama watu hapa. Amen. Pasingekuwa watu hapa. Nitasoma hapa mstari wa Ufunuo wa Yohana huo 21 mstari wa kwanza. Hapa ikasemaje? Ikasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza ni za nchi ya kwanza. Amen. Zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Maana yake ni nini? Kuna baadhi ya vitu hapa tutaviona, tutaamka asubuhi, mke wako hayupo, umebaki wewe, na hela hazitatumika tena. Pesa zinatumika kwa sababu ya watu wapo na zinatakiwa zizunguke. Sheri zitafungwa, viwanda vyote vitafungwa, kila mtu atanena na mwana wa Adamu peke yake. Kule kutakuwa hakuna kujuana, yule ni Isaka, Daudi anasema yule nilikuwa namfahamu, nazali pamoja. Hapana, kutakuwa hakuna mimi wala kusema yule ni Daudi tulikuwa pamoja, yule ni Isaya tulikuwa tunaruka naye step tena, tulikuwa tunaendana tukienda stage moja. Namwambia hakuna. Wewe ulikuwa unaimba step, lakini ulikuwa na mambo mengine, ulikuwa bado umetekwa. Amen. Je, utasema nini? Huko upande gani umefungwa na nini? Ni maagano yanatesa, ni maagano yanakutesa, ni maagano yamesimama na wewe. Kuna muda mwingine unakuta wewe umenyamaza hivi, ukishamtongoza mwanamke akakubali, unamke nyumbani, ukishaka wewe peke yako unasema hivi, pale nilikuwa nataka nifanye nini? Wewe una maagano ndugu yangu. Amen. Umefungwa, una agano. Je, agano la nini? Watu waliweka maagano zamani, mababu na mabibi zetu, kusema sisi tutaoa mke wa kwanza hadi wa 5 ndio watakuja kukaa. Unaoa mke wa kwanza na leta kiburi. Ujiulize kwenye kitu, unajua ni wanawake wasumbufu, anaondoka. Anakuja wa pili analeta kiburi, anasepa. Anakuja wa 5 analeta kiburi, anaondoka. Usipogundua unaweza ukafa. Usipogundua utateseka sana. Usipogundua utakufa. Usipogundua utakwisha habari yako. Kuivunja madhabahu ya ukoo. Unavunja madhabahu ya ukoo, mama yako alikuzaa nje ya ndoa. Unavunjeje madhabahu? Amen. Wamama hapo ndio walichotuchanganya. Hapo sehemu moja. Unasema navunja madhabahu za kina Shega kwa jina la Yesu. Kumbe wewe sio kina Shega. Wewe kwa Namaru ndio huko. Nao yani bandisimu ya kina Shega unatukosa, tunakukosea. Lazima mkombolewe wa mama. Muwe wa kwanza kukombolewa. Amen. Unasema akatoto Isaka kakwako, kumbe Namaru ndio kule. Kidogo kinakuja hivi. Bibi, huyu mtoto vipi? Na wewe kaela amepita naye amefanya nini? Wewe mtoto ngoja nikapeleleze kwetu na hakuna. Naanza kuomba madhabahu za ukoo wangu. Madhabahu za kila Shega, toka kwa mtoto wangu fanya nini? Zile, tuna makosa gani? Kumbe amekuja na madhabahu za kwa Namaru zinafuata mle madhabahu za kwa Hazore zinanyosha mbele kupora. Kama madhabahu ilichimbwa damu ya mnyama, ilitolewa sadaka na kunelewa, watu wakakombolewa au watu wakafungwa. Kwamba madhabahu
ilifungwa kusema sisi hatutamiliki hela milele. Anajitokeza Daudi, anaenda Itewe, anaenda wapi, anaenda Chunya. Fanya kazi. Akipata milioni 2 zikikaa ndani, kachako kanauma, anauma yeye, matatizo zikiisha